Haya. Sasa mimi siwezi kaa, siwezi lala na amani. Nyinyi mnashida hapa mkinipigia makelele. Kwa nini na lalangu kifungua masikio? Haya, haya, haya. Adabu ndio amuna. Heshima amuna kabisa. Nini shida yako? Shida yangu? Shida yangu ni nyinyi mnipigia makelele. Haya. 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 Kama usimpige, usimpige. Wewe nitakuzabua makofi. Mimi utanizabua? Nini wewe? Kwani vita mnataka? Nitakunyorosha wewe. Kaangalie. Nenda penye. Nenda penye naenda. Mshtue. Kama mshtue. Nini wewe? Ebu kati. Ni mkonge. Kwa nini sasa nataja kufanyia kitu? Ai. Kwa kwanza anatoanga na huko madeni. Najua labda wa sister zake. Kwa nini jana alisema hiyo alikuja na wewe msichana akamuita bila. Ni sasa hapa. Ai. Na kwa nini hata waini? Jela udea na kazi. Yes, babe. Sasa sasa mimi nikuambia mimi ni security. Yeah? Unajua mimi hapo na kuaminia hapo. Unajua mimi nakuangalia hivi paka na naona hii. Utai lipa lens mimi. Nani babako? Unaita nani daddy wewe? Mimi ni babako. Gai, kumbe uko na watoto mtoto mkubwa hivi. Mimi niko na 17 years, naweza fikisha mtoto kama huyu mimi. Enda, si huyu peke yake anakwenda. Hapo na wengine. Acha rent ulipange. Babe. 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 Mista kia hata mambo yako, mimi nimeenda. Jinga, suende. Unataka vita ama? Utaweza na mbio? Utaweza na mbio ama? Kama awezani mbio, awezani kupigana. Brother, take it.